Utafiti wa hivi punde uliofanywa humu nchini umeonyesha kuwa kufariki kwa mwanamke anapojifungua au anapokuwa mjamzito huacha pengo kubwa na athari kuu katika jamii, mojawapo ikiwa kusambaratika kwa familia. Agnes Penda ana taarifa kamili ya takwimu zinazovunja moyo. Kwa bahati kwa wanawake wanaojifungua salama hasa katika maeneo ya mashinani bila usaidizi wa madaktari au wakunga, kwani kulingana na utafiti uliofanywa na mashirika ya afya na wizara ya afya nchini, katika muda wa saa 2 mwanamke mmoja hufa akijifungua au kufuatia magonjwa yanayoambatana na ujauzito. Zaidi ni kwa utafiti huo umelenga kuonyesha athari vifo hivyo vya wanawake nchini katika familia na jamii kwa jumla, athari hizo zikiwa gharama za mazishi kwa familia, kusambaratika kwa familia mama anapofariki ambapo watoto hulelewa na watu wengine katika jamii, vilevile kuathiri uchumi wa nchi kwa jumla, kwani wengi wanaofiwa hulazimika kuacha kufanya kazi kwa muda. Ni athari ambazo zinaonekana kukithiri, kwani kulingana na utafiti huo uliofanywa kati ya mwaka 2011 na 2013 vifo vya kina mama wakijifungua vilipungua tu kidogo kutoka wanawake 400 kati ya 100,000 mwaka 1990 hadi wanawake 360 kwa wanawake 100 wanaofariki. Utafiti umefanywa ili kusaidia Kenya kutia juhudi zaidi kuhakikisha hakuna mwanamke anayefariki wakati wa kujifungua au anapokuwa mjamzito. Utafiti uliofanywa kwa familia 59 kutoa maoni yao kuhusu umuhimu wa mama katika jamii, hasa katika kulinda jamii hiyo ili jamii isiathirike zaidi, hasa wakati ambapo Kenya inatazamia kufikia malengo yake ya milenia. Agnes Penda, KTN Leo.